wait a moment. Yeah, for the smoke from the engine. Thank you.
ya kwenu. Para
Hey, you want me to go to the bar? I'm going to go to the bar.
umamwingi sana. Eh, umamwingi. Hello jamona abadilisha. Yuo abadilisha sponge ya boss Saadani. Anza kuweka bei ya kiasi kama chapa watu kidogo sana. Kuna jamaa mmoja ameita mtu kwa kioko. Wewe ni mtu mmoja alimaliza wiki hii. Wala ni mtu ambaye ni mtaani. Fanye sasa kwa mtaani kwa kutisha mwanzo. Yeah.
mchanga. Wamebeba chakula, maji, na bangi, na mbili.
Yeah.